Yo, my name is mbaluku juma boy. You can call me the president. Pia mo swag. Yo, this is mbaluku juma boy. You, how my people, hurt my people Tanzania. Nigeria my people. This is mbaluku juma. Nigeria my people is scared of the ground. Nigeria my people is tall. Kusole ya nyimbo, kutoka kuna mzungu mmoja alikuja kuishi hapa Tanzania. Kwa baada ya kuja kuishi hapa Tanzania, yule mzungu yule alifanya hivi. Alijenga shule, wanafunzi wakasoma sana, mpaka wanafunzi wamekuwa tishio mtaani, wanaongea Kiingereza moja, Kifaransa wanaongea. Hivyo vitu vyote alifanya, pia na makanisa alijenga. Alikuwa ni padri, alikuwa ni padri boy. Kwa hiyo, kutoka na jitu ambao katifanyo, mimi kama msani mkubwa, nikamoba ni mungie nyumba. Kwa mboja nyumba mwane ni mungia, ndia kwa mwane sikia baki ground, ya kwa nyumba ya mbaruku, na hiki juma the boss, kutikolo ni kia mwiswag, the youth boss in town, na ndo msani kata kwa igunga na mwane wale wa kumi. Kwa hiyo, nikuwa nakanya kitu kama hivi hapa, nikuwa ya kili sana, afi. Na studio ya nyumba kamba, siku moja, nikuwa na wakiyangu kwa hivyo baba waki. Sina mengi sana kuongea zaidi ya kusema kwamba hawa tutuma kukoni kwa sababu mtu mwenye mboka ni Hispani na mdogo wangu pale kasoma pale shule kwake na nipige anipige kicha tu anifumua tu jenipa anifumua tu kwa hiyo kwesha kwa hiyo mbiki mwenye kusema kwamba mini mbaruku mba boy hata ni waje wa Tanzania wa kusema kwamba napenda sana. Napenda watu wote, napenda kila mtu. Napenda watu wote, hata wale ambao mnanichukia inabidi mnipende. Kwa hiyo najua tumtauliza sana hii hapa demo hivi hivi napenda hapo vitu hivi. Sasa demo. Atafanya new fresh, unaona? Atafanya new fresh.